Mtoto anapopatikana nje kabisa ya ndoa, tunatakiwa tuweze kuangalia zaidi ya uzinzi, tuweze kuangalia uumbaji wa Mungu. Inachukua Mungu kuumba kwa mtoto kutokea. Mtu hajaolewa, kakutana na mwanaume, kapata mtoto. Mwingine kaolewa miaka 15, anatafuta mtoto, hampati. Uone ukarimu wa Mungu kwamba pamoja na makosa yako ameamua akuzawadie ambao hawajakosea kama wewe, wanaweza kuwa wanakitafuta kwa muda mrefu hata hawakipati. Inafika mahali single mothers wengi ambao wanalea watoto peke yao au ambao wamezaa nje ya ndoa, wanafika hata mahali pa kuanza kuwachukia watoto wao. Alimpata bila kupanga, na sasa amefika mahali ambapo anadhani kuwa alifanya kosa kubwa sana kuruhusu yule mtoto azaliwe. Niliwahi kukutana na mtu yuko kwenye hiyo situation, amekata tamaa, nadhani kwamba hawezi kuolewa tena kwa sababu amepata mtoto kabla hajaolewa. Then anaanza kusema nani atanioa wakati nina mtoto? Tafsiri yake ni kusema hivi, atamlaumu yule mtoto kwamba ni kwa sababu yako. Anaweza kawa hasemi kwa maneno, lakini kwenye tafakari zake anaona ni kwa sababu yako ndio maana siwezi kuolewa. Instead ya kuendelea kuona kwamba ile ni neema ya Mungu ambayo hata haukuistahili, kwa sababu imekupata kwenye mazingira ambayo kwa kweli ulipaswa kuadhibiwa na Mungu. Kwa hekima yake na mapenzi yake mwenyewe aliona aruhusu huyo mtoto atokee. Kwa tutalipinga lile tendo lenyewe la uzinzi, lakini hatuwezi kumchukulia huyo mtoto kama laana. Ni baraka iliyopatikana katikati ya tatizo. Kupata mtoto ukiwa hujaolewa, umekosea, alafu Mungu katika kukosa kwako badala ya kukuadhibu akaona akubarikie mtoto. Hili jambo linatakiwa liunyenyekeze moyo wako mara zote. Kama kuna vitu vilipaswa viuvute moyo wako kwa Mungu, basi ni hili jambo, kwa sababu linafunua ukarimu wa Mungu uliopitiliza kustahili kwako. Akina mama wote ambao mna watoto na walipatikana kwenye mazingira ambayo msingetaka sana wapatikane kwenye hayo mazingira, kama ulishajutia hayo mazingira na ukaongea na Mungu, hiyo ni habari ya past, imepita zamani sana. Kutokea hapo kwenda mbele ni wewe na shukurani zako kwa Mungu kukupa mtoto. That kid is a blessing. Yule mtoto akukumbushe wema wa Mungu, akukumbushe rehema za Mungu.